Naam, bwana, moja ya trending story ambayo tulilala nayo jana usiku na tumemka nayo inamhusu Ibrahim Nindi, yes, nyota mpya ambaye tayari kwa mujibu wa taarifa mbalimbali zinathibitisha kwamba ameshajiunga na wekundu wa Msimbazi, na kupitia vyanzo vyangu vya kuaminika mwamba huyu tayari ameshakamilisha usajili wa kujiunga na Simba, kwa tunasubiri urasmi wa wenyewe Simba kuja kututangazia kwa tunakwenda kumwangalia Ibrahim Nindi, tunakwenda kuangalia nafasi yake, kitu gani ambacho yuko nacho Nindi Ibrahim. Hapa napozungumza nipo katika jiji la Mwanza, Rock City. Tunafahamu kwamba michezo ya ligi kuu ya NBC tayari iko active, na jana tulianza na mchezo wa kwanza wa ufunguzi ambapo klabu ya Pamba Jiji wakiwa nyumbani CCM Kirumba walicheza dhidi ya Dodoma Jiji. Baada ya hapo, kituo kinachofuata ni safari ya kuelekea Bukoba. Yes, tunaelekea Kagera Bukoba kwa ajili ya mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC kati ya Kagera Sugar dhidi ya mnyama mkali Simba Sports Club. Huyo Simba ndiye ambaye sesheni hii ni ya kwake, tunamzungumzia yeye kwa maana ya kile ambacho wamekifanya katika dirisha la usajili, ikiwa dirisha linaelekea ukingoni kwenye kufungwa, na Simba wanahusishwa na nyota kadhaa, sio tu huyu ambaye tunakwenda kumwangalia sasa hivi, tutaangalia pia na wengine. Kuna nyota wengine wanahusishwa ambao tutaangalia takriban nyota watatu, yani huyu tukimtoa wanabakia wengine wawili. Yes, na hao wote wawili ambao wanabakia ni wa kigeni wa kimataifa, tutakuja kuwaangalia wote wawili, lakini tukianza na Ibrahim Nindi binafsi. Hii deal ya Nindi of course kwangu ni surprise, ni deal ambayo sikuwa naifahamu kama ipo, kama inakuja, sikuwa nafahamu hilo, lakini nilikuwa nafahamu kuhusu Nindi kwamba maisha yake ya kuelekea kwenye top level yanakaribia, yani anakaribia kwenda kucheza mpira wa madaraja ya juu. Inawezekana ikawa ndani kwa maana ya Tanzania bara au nje ya mipaka ya Tanzania bara. Na nasema hivyo kwa nini? Nindi ni miongoni mwa ma center back wazawa wenye uwezo mkubwa. Uwezo wake ni mkubwa, of course ni breakthrough kwa umri wake, bado ni mdogo, ni mchezaji ambaye hajaonekana sana, na inawezekana kuna watu wengi wamfahamu Nindi Ibrahim. Hajaonekana sana akicheza, ila ni nyota ambaye ukiangalia umbo lake ana umbo kubwa kweli kweli, ana umbo la center back, na ni mchezaji ambaye ana brain kubwa. Uwezo wake wa kusoma defenders, uwezo wake wa kufanya reaction uwanjani, uwezo wake wa kupiga pasi uwanjani, uwezo wake ile aggressiveness, matumizi ya nguvu uwanjani. Nindi ni moja ya mabeki ambao wana package kubwa katika mwili wao. Sasa huyu ni mchezaji ambaye ni product kwanza ya timu za vijana za Simba pale pale, yani ametengenezwa pale pale kwenye wekundu wa Msimbazi Simba, timu za vijana chini ya umri wa miaka 20, chini ya umri wa miaka 17, lakini ni nyota ambaye alikuwa na maisha yake kabla ya hapo. Of course tunafahamu, tukiambiwa leo hii mchezaji let's say kwa mfano kama nani, Abdallah Khairi Sebo au Mudathir Yahya, unaambiwa amekulia Azam Complex, lakini ukitrace back nyuma alikuwa na background, yani kuna sehemu tayari alishapita, ndio unasikia alicheza Flamingo ya Zanzibar. Ni timu tu ambayo ni senior, so hiyo Flamingo ni timu ndogo, hapana. Kwa hiyo kuna hizo hayo mambo ya kutrace, so na yeye alishakuwa na maisha yake kabla ya hapo, lakini timu ya vijana ya Simba ndio ilimuongezea maarifa zaidi. Baada ya hapo akapita maeneo mengine mbalimbali ikiwemo KMC, akapita Mashujaa, akapita na Singida Black Stars. Sasa Singida Black Stars alipita last campaign ya Sekafa Kagame Cup. Binafsi Nindi tangu yuko KMC nilikuwa namuona bonge moja la defender, yani KMC na defender mmoja mzuri, na of course ndo nilimjulia hapo, talent yake niliona kuwa ni kubwa, ni miongoni mwa local defenders ambao wana kitu kikubwa, ni pamoja na yeye. Kwa hiyo nilikuwa naona anahitaji muda, huyu atakuja kufanya vizuri siku za usoni, maisha yake atakuja kuwa mazuri katika kwa kupata timu bora zaidi au timu kubwa zaidi kuliko ya hii anayoichezea. Kuingia kwake Singida Black Stars katika michuano hii ya Sekafa Kagame, nilipiga tiki ile box ya fikra zangu kwamba okay, kuna siku nilikuwa naamini nitamuona Nindi katika timu yenye mahadhi ya ukubwa, yani zile timu kubwa. Of course Singida kwa sasa imejitambulisha kama moja ya timu kubwa ndani ya kandanda yetu. Ni timu ambayo ina maintain kumaliza katika
hizi nafasi za juu za ligi kwa maana ya top 4. Ni timu ambayo ina maintain kuchukua kumaliza nafasi za mwisho katika michuano mbalimbali ikiwemo hata kombe la shirikisho la CRDB, yes, semi final to the final, ni kitu ambacho wana maintain. Lakini ni mabingwa wa Afrika Mashariki, ukiachana na msimu uliopita huu ambao Rayon Sport wamebeba. Nyuma ya hapo walikuwa ni wao Singida Black Stars. Hizo ni elementi za kuthibitisha kwamba hii ni klabu kubwa. Of course ni timu ya kizazi kipya, ni timu ndogo kwa maana ya umri, lakini material profiles ambazo ziko ndani yake unaona kabisa ina hadhi ya kuita timu kubwa Singida. Lakini level ya ushindani ambao wanaitoa uwanjani, unaona Singida inastahili kuwa timu kubwa. Wameenda kwenye michuano ya Sekafa Kagame. Katika michuano ile Singida ilienda na wachezaji wengi sana, wachezaji wasiopungua 40 walienda kule kwa ajili ya kuangalia walichonacho. Miongoni mwa nyota ambao walipata nafasi ya kucheza ni pamoja na Ibrahim Nindi, performance bora kabisa akionyesha katika michuano, hali ambayo ikapelekea baadaye sasa of course akusajiliwa Simba kwa sababu michuano ya Sekafa, lakini Simba wenyewe walikuwa na uhitaji wa center back, yani waongeze mtu mwingine ambaye anaweza kubackup hawa center backs wawili. Of course unajua, ukiangalia marathon ya mashindano ya ndani, yani ndani kuna ligi kuu, kuna mashindano sio ya Mapinduzi, sio kuna Muungano, kombe la shirikisho la CRDB, hizo zote, na kuna michuano ya CAF pia. Unapoenda kushiriki michuano takriban mitano, ni michuano ambayo Simba kila mchuano unaoshiriki ina status ya kubeba ubingwa, labda hiyo michuano ya CAF ambayo bado, lakini hii mwingine minne yote ina hadhi ya kubeba ubingwa. Sasa ili ushiriki kule, maanake inabidi uwe na squad depth kubwa, uwe na idadi kubwa ya wachezaji wenye daraja la kuridhisha. Sasa kwenye kikosi chao kwenye eneo la center back, wana ma center back wawili wa kigeni, wanaye Roshan Derek kutoka South Africa, wanaye Ismail Olivier Toure kutoka Ivory Coast. The rest ni local players. Hussein Mbegu ni local player. Of course dogo ana talent, ana kitu, lakini kwa umri wake na hata Simba wenyewe pia wanaonekana kama ni mchezaji ambaye anampa exposure, labda aende sehemu nyingine akapate malisho makubwa ili arudi, kwa sababu pia anahusishwa na timu mbalimbali barani Ulaya. Lakini mwingine na tujui business imefikia wapi. Mwingine ni Vedastus Masinde, one of the best player. Tulisha kumzungumzia hapa wakati niko Kigali Rwanda kuhusu Vedastus Masinde na uwezo wake. Ni mchezaji mzuri sana, no doubt. Maana yake hii ndio backup ya Rushan Derek, ndio backup ya Ismail Olivier Toure ya kuaminika. Ukiangalia Masinde, Mbegu ni wadogo, lakini ni wachezaji ambao wanahitaji zaidi muda wa kuendelea kuprove. Nindi ni mchezaji ambaye tayari amesha prove. Angalia hiyo profile yake hizo timu alizopita, KMC, Mashujaa, Singida, hizo zote ni seniority, yani hajacheza huko kwenye level ya vijana, kwenye senior. Masinde anacheza senior katika top of flight akiwa Simba, lakini nyuma ya hapo alitokea TMA. Mbegu Hussein ametokea timu ya vijana ya Simba, wakampromote kwenda juu. Kwa hiyo ukiangalia hawa wawili na level ya Nindi maturity yake ni kubwa, experience ya Nindi ni kubwa kuliko hawa wawili. Kwa hiyo ukiangalia hiyo biashara, unaona ni biashara ambayo Simba anakwenda kumchukua Nindi kwa sababu ndio iwe backup, na ni local player ambaye hana gharama nyingi, unamchukua katika mazingira mazuri ili aweze kukusaidia. So binafsi hii biashara ya Simba nimeielewa kitu gani ambacho anakifanya, lakini pia aina ya beki ambao wamemchagua nimewaelewa pia. Ibrahim Nindi, one of the best defender. Wakati uko na Singida Black Stars kule Rwanda, unamuona hata katika uwanja wa mazoezi namna ambavyo anajitoa, unaona kabisa kuna kitu anakitafuta this defender kwa ajili ya future yake. So finally imetokea, mnyama amemchukua. Mimi binafsi nimepiga tiki, kuna kibox nimefanya tap, okay. Kitu ambacho nilikuwa nakifikiria kuhusu Ibra kimekwenda kutokea sasa hivi, akirudi nyumbani kwa maana ya Simba Sports Club, timu ambayo ilimlea hapo awali. Hilo ndo kubwa zaidi kuhusu session hii, ilikuwa ni kumwangalia Ibrahim Nindi. Lakini kuna uwezekano akasafiri na timu na kuja Bukoba kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC. Mnyama Simba Sports Club akikaribishwa na Kagera Sugar, mchezo wa kwanza kwa timu zote mbili. Mechi inakwenda kupigwa kesho siku ya tarehe 16 saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki katika uwanja wa Kaitaba Bukoba Kagera. Anyways, hilo ndo kubwa zaidi. Uona nafasi pia kuweka comment kwenye comment section. Usajili huu wa Ibrahim Nindi, unaona ni usajili ambao umestahili au hapana?
kwa hiki ambacho mimi nimekizungumza, au kwa vile ambavyo wewe Nindi unamfahamu? Niandikia comment yako kwenye comment section. Usisahau kusubscribe Mzinga Sports.